Ushabiki wa muziki hapa nchini Tanzania umesababisha ionekane kwamba Zuchu na Nandy hawako sawa, hawaelewani. Na sometimes nahisi kwamba ni hivyo kweli, kwa sababu sijawahi kuona wamekutana labda wakapiga picha pamoja na vitu kama hivyo. Lakini kuwauliza wenyewe kwenye interview watasema kwamba wako sawa kabisa. Naamini wako hivyo pia. Lakini kwa sababu ya ushindani, kushindanishwa na vitu kama hivyo, na wao wenyewe sometimes wanaweza wakahisi kama vile labda tuko sawa hivi ama vipi. Lakini kiukweli kwa hiki ambacho Nandy amekifanya kupitia Snapchat, inaonekana kabisa kwamba hana shida na anakuwa inspired, lakini vile vile anafuatilia muziki wake Zuchu kuangalia kile anachokifanya, na sometimes anakuwa shabiki kabisa. Ameweka mistari ya wimbo Hasara wake Zuchu ambao ulitoka November 22 mwaka jana, wimbo unaitwa Hasara, na aliutoa kama zawadi ya birthday. Aliandika tu a birthday gift to the fans. Na huo ni wimbo ambao, wimbo ni wa maumivu. Hata ukiangalia cover lake ni Zuchu ambaye anatiririka machozi, japo machozi ameweka katika mfumo fulani hivi wa sanaa. Nandy kupitia Snapchat ameandika sehemu ya mashairi ya ngoma hiyo ambapo inasema, tunagombana kwa vitu vidogo, kosa si kosa unageuka mbogo, huna dogo wewe, unipendi unaning'onga kisogo, punda siendi eti bila magongo, penda zogo wewe. Unaona, sikiliza hicho kipande cha Zuchu akiimba haya mashairi. Tunagombana kwa vitu vidogo, kosa si kosa unageuka mbogo, huna dogo wewe, unipendi unang'onga kisogo, punda siendi eti bila magongo, penda zogo wewe. Well, kama ambavyo umesikia, haya ndio mashairi Zuchu mwenyewe akiimba, na ndio ambayo Nandy ameandika katika Snapchat. Tunagombana kwa vitu vidogo, kosa si kosa unageuka mbogo, huna dogo wewe, unipendi unaning'onga kisogo, punda siendi eti bila magongo, penda zogo wewe. Baadhi ya watu wanahisi kwamba hiki ambacho Nandy amekiandika ama kutumia reference ya mashairi haya analenga kile ambacho kinaendelea katika uhusiano wake na Bill Nass, ambapo kuna kila dalili kwamba hawako sawa. Unaona kwamba siku hizi yale mapenzi tuliyokuwa tunaona wakionyeshana katika mitandao ya kijamii hatuyaoni tena. Kwa hiyo wengi wanahisi kwamba huenda Nandy na Bill Nass hawako sawa. Wewe, hiki kitendo cha Nandy kuandika haya mashairi ya Zuchu kinakupa ishara gani? Nataka nisikie katika sehemu hii ya comment, uniambie umejisikiaje. By the way, kama wewe ni shabiki wa Zuchu na vile vile shabiki wa Nandy, umejisikiaje kuona Nandy akiappreciate uandishi wa Zuchu? Lakini pia nieleze kama unadhani kuna siku moja Nandy na Zuchu watakuja kukutana kwenye track moja. Nikukumbushe tu kwamba hawa wawili wamewahi kushiriki katika shindano lililowavumbua wote, Techno on the Stage, ambao lilifanyika kule Lagos nchini Nigeria. Lakini baada ya hapo Nandy ndio alianza kutoka, then Zuchu akakaa benchi kwa muda mrefu sana pale WCB kabla ya kusainishwa. Lakini sasa hivi unaona kabisa kwamba Zuchu naye amekuwa msanii mkubwa kabisa, na wote hawa ni wasanii wanaoiwakilisha vizuri mno Tanzania kimataifa. Tupia komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.